Na mambo vipi mtazamaji, na leo ni nakuletea makala ambayo inahusiana na wanyama mbalimbali. Unajua kuna vitu unawezekana pengine kuwa unavisikia lakini unakuwa uvifahamu zaidi. Lakini katika moja kati ya makala kubwa ambayo nataka nikufahamishe leo kuhusiana na wanyama, nataka ufahamu mambo kadha wa kadha kuhusiana na baadhi ya wanyama ambao nitakutajia siku ya leo. Mimi naitwa Dennis Nyari. Usiache kusubscribe channel yangu ili uwe kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ninapokusogezea tu, unakuwa ni mtu wa kwanza kuzipata. Sasa kama ulikofahamu twiga ambaye tulimfahamu kipindi kilichopita, sio tu kwamba ana shingo ndefu, bali twiga huyu pia ana urefu, ana ulimi mrefu ambao urefu wake huo unafikia sentimita 21. Lakini pia kupitia ulimi wake twiga anaweza kusafisha masikio yake kwa kupitia ulimi wake ule mrefu. Hebu just imagine wewe hapo ulipo naye nisikiliza muda huu, mpenzi mtazamaji, hebu jaribu kutoa ulimi wako kwanza afu uone kama unaweza ukafanya ukausafisha ulimi wako. Umeona? Just try. Kama unaweza kufanya hivyo, sawa, inawezekana pengine ukatengeneza record nyingine mpya kabisa. Lakini je, wajua kuwa safari ya kuku kuruka kwa muda mrefu zaidi ilikuwa ni sekunde 13? Inawezekana ujui, lakini ngoja nikufahamishe tu kwamba kuku huyu ambaye tunamfahamu sio wale kuku ambao wanazubazuba, lakini kuku wale wenyewe wale OG. Safari yake ya kwanza kuruka muda mrefu aliruka sekunde 13 tu. Na kwa taarifa yako, kama ulikuwa ufahamu, unaweza kama uko na kuku unaweza ukacheki, na siku moja ukajaribu hata kumfukuza kuku tu ukaona namna anavyopaa. Kuruka ninakozungumzia sio kuruka tu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hapana. Yaani kukaa angani, yani akiwa yuko amepaa, kuku hutumia sekunde 13 tu. Sekunde 13 tu, na ndio safari ya kwanza kubwa ambayo kuku inasadikika aliwahi kuruka angani, alitumia sekunde 13 tu. Jambo jingine ambalo natamani kufahamisha siku leo ni kuhusiana na konokono. Kama ulikuwa ufahamu, konokono anaweza kuwa na jicho jipya tena ikiwa atapoteza jicho moja la awali. Haya ni maajabu kuhusiana na konokono. Sasa kama konokono yeye ana uwezo wa kupata jicho jipya baada ya jicho lake la kwanza lile la awali kuweza kupotea. Lakini kama ulikofahamu, kitu kingine ni kuhusiana na chura kwamba hawezi kumeza wakati macho yake yakiwa yamefunguliwa. Haya ni moja kati ya maajabu mengine yanayotoka kwa chura, kwamba hawezi kamwe kumeza chura wakati macho yake yakiwa yamefunguliwa. Kwa hiyo ili chura aweze kumeza, sharti afumbe macho yake. Akifunga macho yake ndio anaweza kumeza. Haya ni moja kati ya mambo ambayo tumeona leo naweza kuzungumzia mtazamaji wa Dennis Nyari. Lakini pia kama ulikofahamu, paka ana misuli takribani 32 na kila sikio katika kila sikio. Lakini pia paka hapendi harufu ya machungwa. Hutumia asilimia 66 ya maisha yake yote akiwa mlala. Huyo paka yeye anatumia asilimia 66 ya maisha yake yote paka huwa mlala. Ukitana na paka kwako amelala, basi usianze kujiuliza kwa vipi, mbona paka wangu anapenda kulala sana na nini ndio hivyo. Yaani paka ni kawaida. Huyo ndio. Lakini ukitaka kumfukuza paka, moja kati ya vitu vikubwa ambavyo havipendi ni pamoja na harufu ya machungwa. Huyo harufu ya machungwa kwa paka, kiukweli hiyo harufu huwa inamfanya paka ajisikie vibaya zaidi kuliko kitu chochote kile, msikizaji ambaye unanisikiliza lakini pia unatizama Dennis Nyari. Lakini kitu kikubwa ambacho nilitamani pia nikufahamishe kingine, tunafahamu kangaroos au kwa lugha ya Kiswahili inaoita kangaroo. Wale kangaroo, kama ulikuwa ufahamu kwamba kundi la kangaroo inaitwa, yani kundi la kangaroo inaitwa kikundi, vile vile na kundi la nyangumi linaitwa podi, lakini kundi la bundi, yani kundi la bundi, haya mabundi haya ambayo usiku tunasikia yanapiga kelele na vitu kama hivyo, kama ulikofahamu, kundi la bundi linaitwa bunge. Bwana, siache kusubscribe kama kawaida kwenye channel hili. Nitakwenda naendelea kusogezea taarifa mbalimbali zinazohusiana na waimbaji, zinazohusiana na vitu mahali, yote hivyo nitakuwa naendelea kusogezea. Mimi naitwa Dennis Nyari, ndio mwandaji wa makala hii. Usiache kusubscribe. Bye bye. Ciao.